Nitaga ati Nyakuria. Na sisi tumekaribisha wageni hapa siku ni ya Raila Odinga. Na tumekuja kuombea baba kura, na tukisema kwamba sisi watu wa Nyanza, sisi watu wa Nyanza lazima tuhakikisha tumepatia Raila Odinga kura 120%. Awacho kusoko wacho. Na tunasema sisi tutamuomba vile mheshimiwa Junet anasema, Deputy President William Ruto mwenyewe ndiye ameacha kazi. Yeye ndiye aliacha kazi, akaacha president anafanya kazi peke yake, alafu anakuja kutukana president. Hiyo hatutakubali kama wa Kenya. Sisi hatukubali hiyo. Na ya mwisho ninakaenda kusema hivi. Waheshimiwa mko hapa, hapa tuko Migori na Migori iko Migori, Migori, Kuria Migori, Luo Migori na Wakuria wako katika kaunti hii. Na sisi katika Migori tutapangana sawa sawa. Ile inclusivity ya ODM tutaiona 2022. Denita Gati Nyakuria, Duogo Migori ka Jacob Mine, Women Representative Migori.